Hakuna aliyetoka salama nyumbani kwa Didi. Mpoki ameposti leo akifunguka maneno mengi sana. Kama utani fulani hivi, ila kuna ukweli ndani yake. Huyu hapa anafunguka. Take my part, can nobody hold me down. Oh, oh, I got to keep on moving. Huyo ni Puff. Sasa hapa kuna vitu vimetokea nyumbani kwa Puff. Juzi kwenye interview tumemsikia mpiga picha akisema alikwenda nyumbani kwa Puff, wakakaa uani. Wavoka uwani, wakala. Walivomaliza kula, Puff akapanda ngazi akaenda juu. Lakini kumbuka, alikuwa mpiga picha, alikuwa mbunge, na alikuwa weka mate ni telezi, kama nyoka pangoni, ambebla zao, kiongozi wa crew. Sasa, mbunge, anasema alikuenda kuangalia TV chumbani. Mpiga picha, anasema alikula minofu kila kitu pale chini kwenye swimming pool. Weka mate ni Tereza anasema katika vitu ambavyo walivyovifanya sio vya kurekodi. We are here to balance the story ama journalism. Let us cross check. Tuna balance the story, tunataka tu cross check. Walienda kufanya nini? Na kilitokea nini? Na kwa nini hajarekodi? Lakini kikubwa ninachotaka kujua, kipindi ambacho anaenda kule, yule DJ ambaye baadaye akaingia kwenye movie za Jua Kali alikuwepo? Hakuwepo. Chitori alikuwepo? Hakuwepo. Yule wa Mbeya Vani Vani alikuwepo? Hajakuwepo. Mwingine ambaye nataka kujua alikuwepo? Mshedere. Mshedere alikuwepo? Hukuwepo. Hapo ndipo ilipotoka seremani, we. Sele. Sele. Sele.